Amen. Yeah, wimbo naenda kuimba ni limba na Mr. Embarambamba. Andao tena musiende. Bwana Yesu asifiwe tena. Wow, DJ. Ah, twende kazi DJ. Aya, andao tena musiende. Musiende andao tena. Sikiza sasa kama bado ni sisi. Lakini utajaribu kusimia. Mimi na John naweza. Hii ni wale wase. Bro, DJ kama kama hey. Umeanza kufunika tena microphone. Nini? Speaker. Tell me. Yes. Tell me. Yeah. Abba, this, but you.